Non vorrei che fosse frio, non so se fosse sana, non penso in paesaggi, come è l'angolo, mi sembra affia, quando è mai a mungo. Ma non mungo, ha avuto tutto heavy, heavy, qua. Che mi sono chiamato con la raia che mungo, anna qua non è muda vuote. Che mi chiamo con tutti i miei mungo, anna qua non sono io, con bambo, a mare, non è fai. A chi mi levo di Kuna wakati ambao unamlilia Mungu kwa machozi ukimuomba Mungu akupatie gari, akupe fedha, akupe hata nguo, akupe chochote kile ambacho moyo wako unahitaji kupata kwa wakati huo. Nataka leo nikuambie kitu au nikujuze kitu au tufahamishiane kitu fulani fulani. Mimi niona yoni kidi sana Florida. Kuna raha pia kutumia sauti yako kumtumikia Mungu Bwana. Yeye anaibadilisha na kuwa ni sauti ya thamani sana kwa damu ya Yesu. Kama nilikwambia kwamba kuna kitu ambacho nataka nikwambie kwenye maombi ambayo huwa unaomba kila siku. Kwa mfano unaomba gari, unaomba nyumba, unaomba fedha, unaomba unaomba kila kitu ambacho unahitaji katika moyo wako. Nikwambie kitu, Mungu huwa anakupa cha mtu. Unachoja nielewa. Yaani unaomba cha kwako lakini Mungu anaanza kupatia kwanza cha mtu fulani. Hivi umeelewa? Kwa mfano unahitaji fedha. Anakupa ya mtu. Ukaa nayo ya mtu kwanza kabla hajakupa ya kwako. Bado hujanielewa najua. Anakupa vipi ya mtu? Wewe usiwe unakopa hela kwa mtu. Ndio. Sasa ameshakupa hapo. Sasa anakuangalia utunzaji wako, matumizi yako, kama ni rafu, kama ni mabaya, basi anasema huyu bado hajapata kibali cha kupewa cha kwake. Bado hajapewa kibali, hajapata kibali kwangu kupewa cha kwake yeye. Kama cha mtu ameshindwa kukimiliki, ameshindwa kuitunza fedha mtu, ana matumizi mabaya kwenye pesa ile ambayo ameazimwa. Je, hata kurudisha hataweza. Kwa hiyo hata kwake ukimpa hata kama fedha ya kwake hataweza kuitunza. Kwa Mungu kuna raha sana. Haya, twende kwenye gari sasa. Unaomba gari, unalia, unalia kabisa na kusema naomba Mungu, naomba gari, anaanza kukupa la mtu. Anakuazima, anakupa vipi sasa? Mtu mwingine anasema kwamba anakupa vipi? Anakuazima yule mtu. Unapoenda kwa kuazima, unaenda kwa kuazima. Licha hivyo, je, wewe si unapanda mabasi bwana au? Unakaa ndani ya basi, unaanza kulikatakata basi, mara unakuwa big G umeachia mmo, umeachia umo umo, halafu mara sijui umetapikia kwenye gari umo umo hata bila kuomba kukutapikia umo umo, hutunzi vizuri karatasi za watu. What is this coming for? Lakini ndio ujue kwamba Mungu kumbe huwa anafanya hiki kitu kwa nia njema kabisa. Sijui umenielewa au bado. Ndio hivyo, nilikuwa na kitu kifupi cha siku ya leo kukuambia ni hicho tu, kwamba Bwana Mungu huyu si wa mchezo mchezo. Usimuone kwamba amekaa kimya anakutazama na kuangalia, where are you, where are you, where are you, nini unafanya, nini unahitaji. Anakupa cha mtu, kama utunzi cha mtu, basi imekula kwako. Kwa hiyo tuvithamini vitu vya watu, tuvithamini vitu ambavyo tunavipata, hata vile hayo magari ya mkopo, hata hiyo pesa fedha ya mkopo ukaithamini vizuri, basi Mungu anakuja kuachia baraka zenye neema juu yako. Basi usicheze na hilo, hebu tunza hicho ulichokuwa nacho, maana Mungu ndio anafanya kipimo hapo ulipo ulichopewa cha mtu, anakuona utunzaji wako. Kama wewe ni mwizi mwizi, kwa utatawacha kwako utajibia mwenyewe. Asante.